na ma anọ ka ị na-aka ogbu ọja. Ọ bụzi gịnị ka na-achọ nọ, ị ma na Chukwu agọzi gị ọmụ, ọ nyelụ m ihu, nyelụ ihu mi. What am I looking for? Say my God, it don't mess me up. You giving me you, giving you me. Ọ bụzi gị fe na-achọ sọ, ọ bụzi gị fe na-achọ mi. My baby, you know, say you got love for me. I do go, when I call your name, you shut up for me. Ni mobi anga ini kondo osobe wa kuimwa anya madhaini maitu
kumakula kuchelenga iwe itu nini tukudhokisie withia katikati wa itu tuinondua kukatha na kutungia mubea tuikuboya umusumbi wa itu nini kuondoa choya tuithi uchosa kwa kapikie kuchathima chawa na wikuma ni kuithia wingai tutethe na witu subia sitwa ni ya Yesu ni twaboya fadhili zako juu ya maisha yetu. Asante Bwana kwa hawa wageni ambao umeleta kutoka mbali.
umewalinda safarini mfalme wa falme. Atuchukui likiwa jambo la kawaida, bali imegharimu mkono wako mtakatifu. Na wakati kama huu tunachukua nafasi hii kusema ni asanti Bwana. Asanti kwa wakati wote ule tumekuwa hapa Bwana. Tumekuona ukiwa mwaminifu kwa mambo yote yale yametendeka. Na wakati huu ni wakati wa kumega mkate kutoka kwa meza yako mfalme wa ajabu. Mtumishi wako amesimama Bwana wa majeshi. Kamtumie kama chombo wakati kama huu kuleta neno la wakati. Neno litakalo fariji, neno litakalo inua, neno litakalo tuonya na kutukanya, na kutuelekeza na kututia nguvu. Asanti mumiminie mafuta mabichi, mabichi ya kutenda kazi siku ya leo mfalme wa falme. Pokea sifa na utukufu, kaa nasi hadi mwisho wa kikao hiki, na utukufu wote ni wako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Haya, tumpigie makofi. Asanti, asanti. Nataka nisome neno la Mungu mahali kuwili, alafu nitaeleza kidogo na tutamaliza. Ni neno tu la kutuhimiza, kutupatia nguvu. Nataka nisome neno la Mungu kutoka kitabu cha 1 John chapter 3 from verse 14. I'll read 14 and 15. Itasoma Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 14 na 15. Na nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Inasema, sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Kwa Kiingereza inasema, we know that we have passed from death to life because we love our brothers. Anyone who does not love remains in death. Anyone who hates his brother is a murderer, and you know that no murderer has eternal life. Nitasoma tena katika kitabu cha First Corinthians chapter 13. Sitasoma yote, nitasoma nataka nisome mstari wa 4 peke yake. Wa 4, hebu nisome wa 4 na wa 5. Unasema, upendo uvumilia, ufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabali, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Bwana asifiwe. Naomba tu nikisema Bwana asifiwe, awe unasema amen, kwa sababu kusema amen inamaanisha na iwe hivyo ambavyo umesema. Maanake sasa mimi nitashangaa ukiambiwa Bwana asifiwe na wewe unasema, unakosa kusema na iwe hivyo, nitashindwa unataka nani asifiwe. Bwana asifiwe. Naitwa mchungaji Elijah Wangua, ama Pastor Elijah Wangua. Rachel ni mtoto wangu, maana mimi ni angoa yake, ndugu yake, baba yake, nyanya ya baba yake na nyanya yangu ni wa mama mmoja. Na kwetu ni hapa tu, tumezuiliwa tu na majani. Nataka kusema kwamba nazungumza kwa ufupi sana kuhusu upendo. Neno hili upendo ni neno ambalo lina nguvu nyingi sana. Wale ambao wanasoma Biblia wanajua kwamba upendo una nguvu zaidi ya kifo. Upendo una nguvu zaidi ya kifo. Kwa nini ninasema hivi? Yaani death
love is stronger than death. Wakati Mungu mtu alipokosea Mungu pale katika shamba la Eden, kifo kilitawala. Na Mungu akaweka kifo kama hatima ya binadamu. Kifo cha kiroho ni hiki cha mtu kutengana na Mungu, kuwa hana uhusiano na Mungu. Wote ambao wanazaliwa katika dhambi, kwa sababu sote tunazaliwa katika dhambi, na wanaendelea kukaa mbali na Mungu, wanaishi katika mauti. Wamekufa kiroho ijapokuwa wanatembea. Na ndio sababu baada ya Mungu kuona kwamba mauti imetawala na shetani ameonekana ni kama ameshinda kwa muda mrefu, ikapita miaka mingi, ilifika wakati akaamua kwa sababu ya upendo wake kwa binadamu aliyemuumba, lazima aonyeshe upendo. Akatafuta ni njia gani angempigia binadamu tena kwayo. Akaona kile ambacho kina nguvu ya kushinda mauti ni upendo. Na ndio sababu Biblia inasema katika kitabu cha Yohana wa mlango wa 3, John chapter 3 verse 16. Ndio sababu inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na nini? Na uzima wa milele. Upendo wa Mungu aliodhihirisha, upendo ulimguza akiwa mbinguni, akaonea imani, akaonea huruma binadamu aliyekuwa anaendelea kuteswa na shetani. Kama vile leo wale ambao wamejiunga na shetani wanaendelea kuteseka usiku na mchana, na familia zao zinateseka, watoto wanateseka, mtu na bibi hawana amani, because the Bible says there's no peace to the sinner. Kwa hivyo nasema kwamba Mungu aliona ni vyema aende afikie binadamu, na alituma Yesu Kristo aliyekuwa Mungu akaja huku kututafuta, na akatupata, na akafa msalabani. Wale wote wanaomwamini wanapata uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Sijui kama wewe umewahi kumpata huyo Yesu, sijui kama umewahi kumkaribisha katika maisha yako. Najua umesikia injili na kwamba Yesu anaokoa mara nyingi, lakini hujawahi kumpatia Yesu, pengine maisha yako hakutawale. Nakwambia unaishi katika mauti. Unaendelea kutawaliwa na shetani, na Mungu anakuona tu na anahuzunika. Ule upendo uliomguza akaja huku kutupia msalabani, akawa binadamu, akabeba matatizo ya ulimwengu. Akafika pale msalabani akasema, njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, na nitawaweka uhuru. Akaangikwa msalabani akiwa hivi, kwa sababu ni ishara ya kukaribisha watu wote waje kwake. Guzwa na huo upendo wa Mungu, uweze na wewe kumpenda Mungu. Unapaswa kumpenda Mungu, na mtu akimpenda Mungu pia hana shida kuwapenda wale wengine. Nasema kwamba wewe uliyeoa na wewe uliyeolewa, kitakachowaunga pamoja ni upendo. Bwana asifiwe. Na kitakachowatenganisha, kinachoweza kuwatenganisha ni ukosefu wa upendo. Tunapaswa kumpenda Mungu na tumtumikie. Hatutakuwa na shida kumtumikia Mungu kama tunampenda. Hatutakuwa na shida kutolea Mungu kama tunampenda. Hatutakuwa na shida kumsamehe wale wengine wakitukosea, kwa sababu tunajua kwamba sisi tulipendwa na Mungu tukiwa wenye dhambi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amina. Kwa hivyo kwanza upendo wa Mungu lazima utujae. Na tumeambiwa tabia za upendo, kwamba upendo huvumilia. Upendo hauhesabu mabaya mtu anayotendewa. Love does not keep a record of wrongs. Bwana asifiwe. So if we have the love of God, then we will love our neighbors. We will love those who wrong us. We will forgive them. Even in the family setup, Bwana akikosewa na bibi ataweza kumvumilia, atamsamehe kwa sababu anampenda. Bwana asifiwe. Wale wanaokosa upendo katika jamii, mtu akikosewa anasema, hata ukija kwangu ulinikuta nikiwa mtu mzima,
na ninaweza kuendelea na hayo maisha. Unaweza kuenda zako. Lakini kama kuna upendo, upendo wa Mungu ndani yao, wanaunganishwa pamoja, wanakuwa kitu kimoja, wanajua kusamehea, na Roho wa Mungu anawaongoza. Kwa hivyo naomba hao wawili na sote wale ambao tumeoa na kuolewa katika boma zetu, tumkaribishe Mungu ambaye ndio upendo. Yesu alisema kwamba yeye ni upendo. Na kwa hivyo kama upendo, mkaribisheni katika maisha yetu. Patakuwa na kusameheana, patakuwa na kusaidiana, hamtafurahia wakati mmoja katika boma aendelee vizuri. Bwana sifiwe. Utamwombea mwenzako kama unaona kwamba ana shida fulani, kwa sababu unampenda. Bwana sifiwe. Na zaidi ya yote tumpende Mungu atujiandae kwenda mbinguni. Agai alipompenda, amempenda sana Rachel, mpaka hata akaona haifai, haitoshi yeye kuja huku kwa Rachel peke yake. Akaita wenzake wa boma waje huku wamlete, kuonyesha kwamba anampenda. Bwana sipiwe. Naye Yesu alitoka mbinguni akaja kututafuta. Na kuna wakati atakuja na jeshi la mbinguni, na atakuja na watu wengi, yani na viumbe wengine, watakuja huku kutubeba kama wanaharusi, kama wanaharusi abebe bibi ya kanisa atupeleke mbinguni. Jiandae na uwe tayari kwenda na Yesu. Bwana wabariki sana. Neno la Mungu limesema katika wapasi John 3:15, yeyote ambaye anachukia ndugu yake ni muuaji, na hakuna hakuna uzima wa milele ambao unakaa ndani yake. Tuko kwa kanisa, watu wengi wanaenda kanisa leo, lakini kuna mtu ambaye umembeba moyoni mwako, hujawahi kumsamehe. Leo ni siku yako ukamsamehe. Uanze kumpenda. Mwambie Mungu, ni kweli fulani alinikosea, lakini kuanzia leo ninamsamehe, na atamka kwamba nimemsamehe. Nipe kumpenda. Bwana sifiwe. Kwa sababu bila kusamehe, bila upendo, hakuna mahali, hakuna mbingu unaenda. Hakuna mbingu ninaenda. Bwana wabariki. Nimeongojea kuonyeshwa kidole, lakini naomba tupike pale na tusimame tuombe. Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu ya wakati mzuri ambao umetupatia wa kusikia neno lako. Naomba katika jina la Yesu upokee sifa na utukufu kwa sababu ya kutuonyesha upendo wa kuja kututafuta. Bwana, naomba pia upokee sifa na utukufu kwa sababu umetutendea mengi. Naomba ukazidi kutupenda hata ijapokuwa sisi ni wadhaifu. Naomba pia ukaendelea kudumisha familia zote ambazo zimewakilishwa mahali hapa, na hata hii changa ya Agai na Rachel tunaiombea na kuibarikisha. Tunaomba Bwana wakaishi maisha ya kupendana, maisha ya kusameheana, maisha yaliyojaa yote ya usui wa upendo wa kweli. Tubariki sote, bariki hata wazazi wa pande zote na jamaa na wote waliosikia neno hili. Tubariki na ukawa nasi. Baadhi yetu pengine wanasikia vibaya, naomba ukawaponye kwa sababu wewe ni mponyaji. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Mbinguni na familia zetu, kando kando yangu.
Anafuatwa ni Diana. Diana kafuatwa ni Frida. Frida kafuatwa ni nani? Ni huyo Proba wamta Felix Malombe na alafu last born ni Rachel. Hiyo ndio familia yangu. Na amambuga kwa wapi? Kuna mke wa huyo kijana wangu wa kwanza. Na hizi zote mimi ni watatu kutoka kwa huyu mama. Hao wengine nitawaita waje, ndugu zangu wale wengine wanaweza kuja. Ndio hii. Oh. Kwa kuna problem ya nini, program yao? Brother and sisters. Mkuje. Lakini tunaweza maliza tu. Brother and sisters. Hawa ndio familia ya kina Patrick Njema. Huyo ndio mama yao, namjua. Na hawa ndio familia yao. Aye. Yule ndio firstborn. Patrick mama. Anafuata ni? Kuna the late my brother Gideon. Kuna Gideon. Mimi ndio watatu. Watatu. Na kuna wengine hapo katikati walienda, tuko wengi. Kwa hivyo sijui kama kuna mwingine hapa anaweza ongezea kitu nikiwa nimesahau mama. Hakuna kitu. Haya. Naambiwa nitaje nini? Grand zangu ni hizi. Kuja hapa. Hala wale wengine wako wapi? Aya. Kuna mwingine amelala. Na Ryan ni amelala. Hivyo niko na wajukuu sita. Kwa sasa. Kuna huyu na mwingine amelala. Hawa ni wangapi? Sita. Hiyo ndio familia yangu. Kwa hivyo nawashukuru nyinyi nyote kwa kuja huku Kitui. Siku ile mtakuja, pengine mtakuja mkuta tumeongezeka. Si ni kweli? Yes. Haya, karibuni. Asante. Makofi kwao wakienda kurudi. Anko mama Recho. Si kama mnataka kuwajua majina. Ongea haraka haraka. Ekai uteja taro na Recho. Kwa majina Christine Mweni Unyoki.
naitwa Anna Mweni Titus and Christian Mweni and Alice Joseph and Nandina Wambua and Monica Joseph and Felix Kema and Nyoga Manzia. Grandparent. Tabino na ma katia doka. Ma katia doka. Wewe mono kai? Kazi yeye kazi nzi. Oh, grandparent. Grandparent. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Hata ikiwa ametoka wapi? Wapi jina? Alafu. Bali senyu. Mzuri. Kwa majina naitwa Esther Mbithi. Rachel ni kazi yangu. Mama yake na mama yangu ni masters. Bali senyu. Mzuri. Kwa majina naitwa Teresia Mbithi. Kwa Esther. Na mama yangu na mama Rachel ni masters. Habari zenu? Nzuri. Naitwa Hilda Bithi. Mimi ndio niliwakunyia maziwa ya Kaisha. Mimi ndio mdogo na mimi ndio mkubwa. Na Rachel ni kazini yangu, mamake na mamangu ni sisters. Toka ni toke. Habari zenu? Nzuri. Habari zenu? Nzuri. Kwa majina naitwa Rachel Mwanga. Mama Rachel ni mwalimu na alikuwa amealika walimu wote wakuja waonekane. Wako hapa. Nganga. Lika late na wapio tubundi zera luka. Kalajini huyo. Huyo nganga ni kalajini. Hai. Nisalime. Wazinda mana. Kwa hivyo. Habari zenu? Mzuri. Niwe osaore ama oimore ama ni nini sai? Oimore. Oimore. Naitwa Bitu Nana. Niokoka. Na toka Nandi County. Nikaolewa Kitui County. Na wapi hiyo kijana? Wapi? Hiyo kijana wa Rejo. Sibu simama. Umejaribu wewe. Wewe msichana ilikuwa shida kwa nyumba, TV na laptop. Basi. Sijui ulimtoa wapi. Lakini umepata kitu chema. So you hold it fast. Mungu awabariki sana. Amen. Habari. Majina ni Faith Musa. Habari zenu. Mimi naitwa Lydia Zakayo. Nimetoka Meru County. Kaoleka huku.
Wakamba ni wazuri. Mashindaje. Ile ilikuwa nusu, nusu chando, nimetoka Embu County nikaondoka kwa Wakamba. Amen. Tunafunga na mamu. What is good all the time and all the time God is good. Tunakuza na mali. Habari ya sai. Naitwa Irene. Bado mtaani na ni mwalimu. God is good. Naitwa Joseph G. Mimi ni rafiki yao. Naibu. Amjamboni. Naitwa Shila Sibira. Rachel amekuwa rafiki yangu for so many years. Professionally, mimi ni electrical engineer. Na tunaishi na Rachel Nairobi. Asante. Okay, kwa majina naitwa Felix. Jambo mwema. Natoka sehemu ya Homa Bay na kasi yangu ni sasa kuchini ya unyumbu. Otherwise, wacha nichukue nafasi hii introduce our family members. Niko na mama yangu, anaitwa Salome Akinyogega, retired head teacher. Amuka, wakuone. Wewe ndio mama yetu. Mimi ndio first born, agai ni almost 7th born mama yangu. So huyu ni mama yetu. Kasi. Perez Adambo Gega, he's also a teacher. Yeye ni mwalimu mpaka sasa hajaritaya, mama yangu asharitaya. So tupo home ya walimu. Salamia. Tuko na Pacific Asingo Gega, huyu ni mama yetu mdogo ni mwalimu. Karibu. Tuko na auntie yetu. Yule amebaki, huyu ndio aunti yetu, anaitwa Martha. Karibu, karibu. Tuko na baba yetu yule amebaki naye, anaitwa John Ngong. Huyu sasa ndio tumebaki naye kama baba yetu. Karibu mzee. Aya, niko na masisa wangu wako hapa. Yule ndio anamfuata Judy. God is good all the time. And all the time. God is good. I'm called Judith Achie. Third born in that family. Rachel is my sister in law. I'm also a teacher by profession. But all of us, we should thank God for giving us this opportunity. We are from far place, from Homa Bay County to Kitui County. To me, I think we are blessed because at least we've seen new things. Yes. Yes, Atieno Ogega, first of all, to you. Tuko na kasi yetu, mama yake ndiye anafuata mama yangu. Bwana asifiwe. Naitwa Deborah Biambo. Habari zenu? Nzuri. My name is Nancy. Nancy Ogega. Nimesema Mungu asifiwe. Mungu ni mwema. Na nimesema Rachel tulimjua mahali kwa ofisi. Tumeshaikuja tukafanya introduction. Na nimekuleta umelipa dawa resort. Tutaambiwa tulinyakua msichana. So kwa hiyo kwa hayo machache, nataka kufanya introduction ya wenzangu wale tumetoka nao. Najua mimi marafiki wake na video. Kwa majina mimi naitwa Arnold Mekesa. Mimi ni rafiki ya Hagai. Nyumbani mimi natoka Bungoma. Na nataka kuambia Hagai hii intercultural race wa kwanza. Hata mimi nimeoa kutoka Kisii. Na ndugu yangu ameoa kutoka Teso. So hii sio kitu ya kwanza, ni kitu imejaribiwa na inawezekana. Hii ni siku yako, hatutaongea mengi. Sisi tunakuombea mema na tumefurahia jamii ya mzee Patrick na jamii yako kwa ile upendo umetuonyesha. Na ninakuhakikishia nikiwa Kitui
nakuja kukusalimia mkiwa na mama yetu Elizabeth. Wacha wengine wajitambulishe kwa majina. God is good. Kwa majina naitwa Dennis Odun. Nilikuwa hapa nikifunga 2020, nilikuja na Hagai, na niko hapa sasa tena, tunafunga mwaka. Mpaka nitumwa salamu, nipeleke mama Recho na wazazi wangu. Kwa hivyo nilikuwa hapa last year, nikafungua mwaka hii, 2021 huku. Asante ni. Mimi ni introduce familia yangu. Kwa babu yake pia ameoa hivi kidogo kama sijaona. Kwa hivyo huyu anaitwa Regina. Ni bibi yangu. Anajua na Recho kama mzee. Nzuri. Wacha awasalimie hapa eh. Habari zenu? Nzuri. Kwa majina ni Regina Mom. Na huyu ndio mzee wangu. Nikuja kusupport yeye. Huyu amesema huyu anaitwa Grace. Amesema hataki kusalimiana na wa first born. Na huyu anaitwa Theo. Ile siku hizi anajitanga. Anajitanga Emmanuel. Okay, praise God. Amen. My name is Peter Umondi. A guy has been my friend since high school, since form one. We slept in the same dorm, did the same exams, went out, did CPA. Started hustling around in Kisumu, we caught up back again in Nairobi. So personally I work as an auditor, I'm an accountant for the profession. The last time alikuwa anakuja huku, aliniambia impromptu. Aliniambia asubuhi, like Peter, tunaenda Kitui, so I was like, hey, a guy in love. Told me earlier, so I did come when the rest were coming. But today I'm very much happy, nimefurahi sana kukuwa hapa. Actually, we have learned a lot from this side, and I think the future of this Kenya as a whole is to intermarry. So I think we should encourage our young ones to intermarry, because we don't want this issue of tribalism. So we really should, those of our parents who are here, we should embrace it, we should intermarry, so that we be as a nation, we forget this issue of tribes and tribes. So we want to just wish you best. Personally, I'm born again, and Jesus is my savior. I believe in Jesus. And the same Jesus is what I want to tell a guy and Rachel to hold on to. Because that is the only anchor that you have in your family and in your life. Otherwise, thank you so much. We appreciate everything. So far, so good. What is it? Kwa majina ni Gideon Alenga. Mimi natoka kule Kitale. Hagai ni rafiki yangu, nimejiona sana kwa muda mrefu. Pia Recho pia. Nimejiona na yeye wakati wa kazi. Mimi natoka kule Kitale. Pia mimi nimeoa kule Game. Vile alisema, sio kitu cha kwanza watu kuoa kutoka kwingine. So ni vizuri. Asante. Mimi nampenda Mungu sana. Nini mnapenda Mungu? Do you like people you? Do you like God? Yes. I like God, man. Amen. Like God. Amen. And you shall see tomorrow. Amen. Okay. Amen. Selector. Hallelujah. Oto na nambide mbosa na boma Nale kwa saye klere Wapilecho Kutaliya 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 Kutaliya
Siuki hapa pale jikoni. Asante sana, tunashukuru. Aya, twende kwa brothers and sisters. Aya, brothers and sisters, please. Kuja, jitwike hapa. Usikoje uitwe jina, kuja tu. Si unajijua tu. Kloba, where are you? Lead the rest. Mawakeka wimbo jini kwa jini. Jongea hapo utapokea hapo. Angalau natabasamu kwa kupokea kitu. Ambos na aunt. Kutere tu wapuitwa aunti, anango. Esther, tu ujubulia aunti, Esther, toka kauma. Tu ujubwa present ya aunti. Na aunti wa huku waje pia. Anzu akaindi atebia mwasu mwende Shosho, kujeni. Edewe wizuzu. Shosho! Amba duba. Uja. Shosh. Pokea zawadi. Shosho, negeno mudhinti ya wage wa mwana. Very good. Ito wajendi. Ito wajendi ya shosh. Mundo na kendo wage. Kabisa, kabisa. Yeah. Aha. Uzio ile gino la wadhi. Nimeuona kwa mkono wa Bwana Yesu. Ameuona kabisa huo mkono. Na ni pita ya mbua. Ya. Eti niweka uzozo. Maska, kambebo. Asanta. Asia Bwana asipiwe. Amina. Asante. Come on. Mwa saka kabisa. Very good. Kachukue kapoto wako.
Yes, chukua hiyo na nini? Hiyo ni kali sana. Ya power. Yeah. Ya mom, dad na mjukuu. Asante. Asante kwa zozo. Tia wadi mamana. Tia wadi mamana pio. Kulo. Yes. Bariki yeye. Kwani iko nini? Bariki mtoto. Bariki mjukuu. Ukwe bulana na watu na wale tia wadi mana. Ani ngoja. Wacha kitu. Asifiwe. Amen. Asifiwe. Amen. Hatujambo. Hatujambo. Asante sana. Yes. Wageni wetu mashuhuri. Ehe. Ehe. Ya, umeona mkono wa Bwana. Ndio. Ukweli leo na kaji kesho kwa manda ni nzima. Ita wengine nani? Tusonge na mbele. Ena susonge. Aya shosho kuja. Yes. Aya. Mau. Aya grand. Grand parents. Ambao ni grand fathers. Mau kuja, kuja upokee, kuja upokee zawadi hapa. Mau na wazu? Mau na wazu, kuka wazu kendo beluni. Mwekeka wimbo nani ya kiwa ni mkokoto. Amevua kofia. Asante sana. Mwana atimeka isawa. Asante sana. Nita wengine nani? Aji. Akwa maimu. Bolo to so ka tukama nenge nani? Yes. Aji masonge ta kusonga mazo ni milizio wanachukua milizio wakiendelea kudansa. Aya cousins ni moke. Utacheza mkikosa kucheza hakuna present. Umeenda kwa hasa. Wena ma kuma njama ni. Na anje ma. Meba. Ma Saudi Korea. Kazi nzi. Kazi nzi wea hiyo. Pepo nuna naona. Ni kazi nzi mkanja. Tina amona ba. Ona. Mama, haya tukama kidogo. Asante sana mama. Asante. Asante pokea hiyo. Asante. Asante sana. God bless you. Aha. Wapo tupatie kijana. Mama. Mashuhuri. Kijana. Mama mdogo na mama mdogo. Aya, unabeba mikono tunalapo tunaenda. Asante sana. Ndio. Anaitwa masiste.
Ati. Tulia, but we are not going to do that. What are you talking about? Tunasonga kusonga. Naona hapa kila mtu ni kama anapokea zawadi hapa. Zawadi hapa ni kibao. Ni kwa wiki tena. Walimu kuja ni mpokee zawadi. Lakini walimu wale wamepata lasiji, si ndio? Ni wale tu ambao hawajapata. Those are teachers, and they are receiving their prize, their present. Nimekwambia leo ni kila mtu. Tunaendelea kumalizia malizia mambo ya praises. Sasa nani atatafsiria vile inasema? Unasikia tu mdundo? Ni mzuri lakini mdundo inasema. Lakini ngoja tuendelee. Tunafanyia keki. Oh, what I know.
tuonje upendo, si ndio? Nitauliza Rachel na Hagai. Najua Hagai ananiangalia anasema huyu ni yule wa kufanyisha watu majambo. Hakuna mambo nitawafanyisha. Tunakata cake. Hii ni chakula kile mmetuandalia. Na nitasema tu kitu kidogo, kidogo. Hata dakika moja itaisha kuhusu cake. Na hawa ndio ni wasomi, ningeomba waniambie hii cake imetengenezwa na nini? Anasema kuna ugagano, kuna mayai. Agai yaongei. Ujui? Lakini at least kuna ingredients kamoja unajua. Unga. Eh, unajua tu. Unga. Endelea, musemea hayo mengine. Sugar, sukari. Icing sugar. Okay, lemon. All those are ingredients, si ndio? Sasa nitawaomba tu watufanyie kitu kimoja. Sisi sote tukisuhudia. Rachel, utatutolea mayai hapa. Na wewe tutolee unga. Urundi tutolee nini? Nini lingine, sukari. Nasikia kuna maziwa ututolee. Utuwekee hapa. A separate kwa huku kwa huku. Yeah, utoe utuwekee. Tuwekee mayai nione mayai hapa. Na wewe uniambie maziwa ni haya. Wamesema haiwezekani. Wapigie makofi. Hivyo hivyo haiwezekani. Pasiwe na mtu yeyote wa kutoa ingredients za upendo wenu. Umesikia? Nyinyi wajue mmesema hamwezi kuseparate hii cake. Pasiwe na anything ya kuseparate upendo wenu. Wewe uko na ingredients zako, wewe ulikuja na zako, mumeunganiza ikaleta kitu kitamu. Na kikae hivyo milele na milele hadi kifo kiwatenganisha. Haleluya. Amen. Hiyo kidogo kile nilikuwa nawaambia. Mkisahau mambo mengine yote yale mmesikia leo, msisahau hakuna kutoanishwa ingredients. Sawa. Kama uwezi, mimi siwezi, mzazi hawezi, hawa hawawezi. Kwa hivyo upendo wenu undumu na mjaribu, you are not trying. You are here, you are doing it, it is shall stand in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Na sasa watakata, sijui watakata wajua pande hii. Naona hapa kumeandikwa congratulations Agai and Rachel. Mmepongezwa kwa siku hii yenu. Hakika hii ni siku yenu. Na ni siku mnafaa kufurahia. So watakata tu akiwa hivyo kwa sababu ya media. Very good. Mimi nilikuwa nimenawa kwa sawa. So Rachel na Hagai, tukatieni cake. Kwanza mtakula, alafu mtatupea na tutafurahia. Nitawasaidia, wanasema ni ngumu sana. So tutakata pamoja. Wapigiani makofi. Haya, makofi, makofi. Mwenye alianzia mwingine, leo ni ataanza kumpa chakula.
Naenda the other way. Siku zingine nasikia mama ndiye anapika, apee baba. Yule alianzia mwingine amwanzie. Mimi sijui ni nani, wote tuone. Ah, mpigie makofi. Yule ndiye alianzia naye akakubali. Makofi. Sasa mtawapea wazazi. My life has never been the same. Kweli umenichanganya mini zoo, zoo, zoo. Mina where to endelay. You treat me like a lady. Kwako sita wai kudilay, baby. Nasiamini vile wanipenda. Ni kama siri kati yetu mahabuba. Baby smile so bright. We owe you so much. We know there are plans that you also will come to visit on the other side. We just owe you so much, and words cannot describe that which you have felt in our heart. So from the bottom of our hearts, to our parents here, our in-laws, the brother, the sister, the aunts and the uncles, and all the bigger family of Rachel, we say thank you. And thank you so much. May God bless you and reward you for everything that you've done to us. Thank you and thank you so much. I want to all my friends wenye wali kuja kunisaidia hapa Kitui. I'm very grateful. Arnold, because I don't want to say the nature of or how we began our friendship, but Arnold, I'm very grateful. Many thanks. Bwana Dominic, asante sana. Gideon Alenga, many thanks. Dennis Odul, Peter Olwatch, we come way back in the high school days. To my family, santeni sana, najua mmechoka. It's been a very long day. We travel all the whole night and you're still here strong. Najua mzee amechoka, mama amechoka, lakini nashukuru sana sana. Auntie, shukran, to cross Sondomiriu River to come to the other side and you know, began traveling from Sambili. Shukran sana to my sisters, my bros, kila mtu. And lastly, thanks so much to Rachel's family. Sijui mara hii kama tutabeba maembe. Ni ile tu giza imeingia, otherwise tungeenda kupanda miti. Tuchune maembe. And next time tutarudi kukula zaidi. Shukran sana.
asanteni sana for welcoming us, for, you know, hospitality, for the food, for the words of encouragement. Thank you so much, man of God. Continue praying for us. And all of you, continue praying for us as a young family. Asanteni sana to DJ, MC, Cook, kila mtu. Mwenye alitusaidia, asanteni sana. This is on behalf of Hagai and Rachel's family. Thank you. Atumongeze Hagai makofi. You are a man and a half. Yes. Thank you. Nataka sasa kumwalika Bwana Patrick. Good. Yes. Kwa huyo sio Patrick lakini. Twende kazi. Tasimama kwa niapa ya Patrick kwa maana ako na homa kidogo. Na tena na sema ni asante sana kwa watu wa kutoka Homa Bay, Mama Kelecho, Baba Kelecho, Bwana Kelecho. Tumesema ni asante kwa kupanga hii chadhi kuja huku Kitui. Tunataka chadhi. Na tumesema ni asante kwa vile mmekuja, mmekuwa na wakati mwema wa kukaa hapa. Mmekuwa na sisi, tumefurahia sana. Tena nasema ni asante kwa wageni wale wengine, kuna walimu hapa walikuja kutusaidia chadhi. Nasema ni asante walimu wale workmate na mwalimu mwingine. Mungu awabariki sana. Na mnapo kisikia tena tunahitaji wageni, tunahitaji tuna wakati, yani mkisikia tena tuko na jambo tunawakalifisha hii boma. Kuna wengine wale sister yake Jema, hao ni masista yangu, nawaambia ni asanteni sana akina Kateria Doboi na wale wengine Nzuka, nasema ni asante kwa kukaa hapa hiyo siku yote. Haya sister yake Lecho tunasema ni asante kwa kama upili. Waitaji namuita pipi. Najua nikimuita pipi anajuanga pile namuita. Nasema ni asante kutoka mahali umetoka. Jua hii chale. Asante pastor kwa neno umetubilia. Umetulisha chakula cha roho. Kwa kila mmoja alihusika. Kwa kutoa, kwa kuomba, kwa kukuja, kwa kukula. Nasema ni asante. Asante Bwana DJ. Asante MC. Umefanya kazi njema. Umefurahia kwa kazi zenu sote. Nasema mkirudi, Mungu muende na Mungu. Mungu awaongoze. Watu wa kutoka Homa Bay na waombea. Muende salama, safari njema. Muende salama wa salimini. Na mpike salama. Mkiwa mnaongozwa na Mungu. Na sina mingine ya kusema. Kuambia mnapotoka, muende salama. Na Mungu awaongoze. Asante. Santi, naomba tusimame sote tuombe. Tumalize. Mungu mwema, baba yetu, baba ya Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya kuwa nasi. Umetuongoza, uliongoza wageni wetu safarini, ukatuongoza pia na kukutanisha mahali hapa. Tunakushukuru kwa kila jambo ambalo tumefanya. Nanena baraka kwa familia ya Gai na Rejo, na pia kwa wanagoma wote. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba ukawabariki, kuwatendea mema. Unajua mahitaji yao. Tunaomba Bwana ukawe nao na ukawatimizie. Bariki wageni wetu wote, na pia ukaongoze safarini warudipo. Tunaomba pia Bwana wa mabwana, ukabariki wote ambao wamejumuika pamoja nasi, hata wale walikuwa wanangojea wageni. Na zaidi ya yote tunasema ni asante, maana ni wewe umefanikisha hii shughuli. Pokea sifa, pokea utukufu, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Okay, mimi kwa majina naitwa Esther. Rachel ni cousin yangu. She is my youngest cousin. I love her very much. Na mimi nawawish wakuwe na maisha mema. Wadogo, but naombea Mungu sana waweze kukua katika ndoa yao, na waombea maisha mema sana. Mungu awabariki sana. Thank you so much. Selector, let me go. Hello, how are you? My name is Sheila Subira. Rachel has been my long-term friend for over 5 years now. I'm
so happy that you have come to us your pain. You and Hagai, I wish you a very happy union ahead. Congratulations. And of course, more blessings. And I'm really, really happy for you. My name is Rachel Patrick. Born and raised in Kitui. I'm really happy for today's event. It's really, I never imagined that it would turn out like this. I'm actually amazed and happy about it. I met my husband Hagai in 2018 while we were working. And one thing led to the other. Of course, we met for dates, coffees, date nights. And then now, even after having our amazing son Ryan, we are here today to celebrate our union, and that's what I'm grateful for. I'm really happy that we had the opportunity to share this with our family and our friends. And all I can say is that I'm grateful, very grateful today. Great. My name is Ogega Hagai. Rachel has said it all, how we met. This is a very special day for us. It's a day where the two families came together. It was an amazing day. The interactions, the chemistry was great between the two families. And I think that is the most important thing for us. Even as we progress our union, our families coming together, speaking in one tone, one language, it's just amazing. That's why for me it's a special day. Thank you.